makataa ya kulazimisha serikali ya kaunti kutimiza makataa yao ya kulipwa makato ya miezi mitano ambao ni pamoja na NSSF, NHIF, mikopo na bima. Moses Okech anaarifu zaidi. Baada ya mgomo wa wahudumu wa afya kushuhudiwa kaunti ya Taita Taveta hapo jana, leo wahudumu wa afya wakiongoza na wenyekiti katika nyadhifa mbalimbali kaunti ya Mombasa wamefuata njia hiyo hiyo. Panda! Panda, panda! Yo, shuka! Shuka, shuka! Wahudumu hao wanataja kulemewa na mizigo ya madeni, huku wakikiri katu kutorejea kazini hadi mishahara yao kulipwa. Kwa hiyo kamili yenye tunahitaji hapa kwa sasa kulingana na mgomo wenye kulipeana ni kwamba tunataka mishahara miezi miwili, mwezi wa kwanza na mwezi wa pili. Na vile vile kuna remittances ambazo zimeweza kulipa kutoka mwezi wa kumi, wa kumi na moja, wa kumi na mbili, wa kwanza na wa pili. Hiyo ni miezi mitano. NHIF haijalipwa, loans hazijalipwa, insurances hazijalipwa. Kwa hivyo tungependa kusema kwamba kama muungano wa vyama vyote vyama sita vya wahudumu wa afya katika kaunti ya Mombasa, hatutarudi kazini mpaka hayo matakwa yetu ya msingi mawili yaweze kutimizwa. Chiro Ali, mwenyekiti wa teknolojia ya dawa kaunti ya Mombasa, anasema mishahara yao yaliyopaswa kutumwa na serikali ya kaunti hayajajitokeza kwenye akaunti zao kufuatia madeni ya kaunti kwenye benki. Sisi kama pensionable tumetoka nje kwa sababu ya maudhi ambayo Mombasa kaunti inatufanyia, kutufanyisha kazi bila kutulipa. So hivi sasa hatujalipwa mwezi wa Januari na Februari. Ule wa Januari walisema wameulipa, benki imezuia kwa sababu wanadaiwa na benki miezi mitano kuanzia mwaka jana. Kwa siku tatu sasa huduma za afya zimelemazwa katika kaunti ya Mombasa na wagonjwa wamelazimika kutafuta matibabu katika hospitali za kibinafsi na hospitali za umma katika kaunti jirani za Kilifi na Kwale. Kufanya hivi ni wananchi ndio wanaumia, lakini hata sisi ni wananchi, hata sisi tuko na haki, hata sisi tuna pesa tumezifanyia kazi. Hata wewe nafikiri ukifanya kazi yako unataka kulipwa kila mwezi wakati ambao umeanza. Mgomo huu wa wahudumu wa afya ulioanza tarehe 7 Jumatatu hadi sasa ulitokana na kushindwa kwa kaunti ya Mombasa kuheshimu mkataba wa makubaliano MOU uliotiwa saini kati ya pande zote mbili tarehe 10 Januari mwaka huu. Moses Okech, Look Up TV. Shuka, shuka! Na halmashauri ya kupambana na dawa za kutitimua misuli nchini ADAC ikishirikiana na shirika la riadha nchini AK imetoa mafunzo kwa wanariadha wa kaunti ya Nandi kuhusu athari za utumiaji wa madawa hayo. Tupate taarifa hiyo kwa kina. Purity ni haki yako. Hata kama unaamua usiongee, lakini ukifika kwa daktari mwambie daktari, international level athlete, naweza test anytime. Kwa hivyo utakuambia kama uko na swali uliza. Sasa ndio uelewe hii ni nini tunaongea about. Usijipate mahali ambapo something is required from you, no provide an explanation. Utaandikiwa email, utapigiwa simu, wakuulize hata sababu ikipatikana positive. Pia utakuwa na chance ya kujitetea. Waonya ambayo tumeona ikifanyika, athletes ako na hiyo haki ya kujitetea. Lakini badala ya kujitetea kwa ukweli, anaenda analeta documents za uongo.